ambazo tunaziainisha zaidi. Sehemu ya kwanza ni parokia ya Basha, manake tangu utoto wake hadi umri wa mtu mzima tu, muda wote sehemu kubwa alihudumia huko, na wakati wa kuhudumia alihudumia nyanja mbalimbali, wakati mwingine kutunza nyumba, kusaidiana na wakati ni mdogo, huduma za kanisa, kusaidia mapadre, tunza mazingira, kusaidia huduma za jikoni, lakini pia kuhudumia au kusimamia miradi mbalimbali ya kanisa, miradi ya mifugo, mashine, mashamba. Wakati mwingine kuna vipindi fulani ambapo pia alikuwa mwangalizi na msimamizi wa shughuli maalum, tena mpokeaji na msambazaji nyakati za zamani ambapo wote tulitegemea posta. Katika kanda ile, huyu ndio alitegemewa kufuata barua mbulu na kuzirudisha na kusambaza shughuli maalum za kanisa. Hakuishia hapo tu. Katika miaka ya 75-6 alishaanza maisha ya familia tangu 68. Alihudumia watawa pale Arusha St. Teresa, alihudumia kwa muda wa miaka 10, msimamizi wa miradi, msaidizi na hudumu katika nyumba, pamoja na mambo mengine yote ambayo alikuwa amepewa. Huduma yake ni huduma inayokumbukwa mpaka leo. Pamoja na kuhudumia katika sehemu hizo, ni mzee aliyeonekana mwenye tabia ya kulea, mlezi. Sehemu ya tatu aliyohudumia katika hizi kubwa ni seminari ya Mtakatifu Yosefu Sali. Pale alikuwa mhudumu wa mapadre, lakini kwa kawaida mapadre si wenyewe tu, pamoja na mafrateri, wakati mwingine wa seminari wadogo na walezi wengine. Nafasi yake katika kujenga au kuwawezesha wale waliopewa wajibu wa kulea kwa ya muhimu sana. 4, alihudumia nyumba ya askofu. Hapa alihudumia maaskofu mbalimbali. Maaskofu wa majimbo ni 4. Mimi ni 4 kati ya wale wa majimbo, lakini pia humo kuna wasimamizi wale waliosimamia jimbo. Katika jumuiya ya nyumba ya askofu kuna mapadre na kuna seminari, dawa, wakati mwingine kuna hudumu mbalimbali, shughuli zingine, kuna watendaji wa ofisi pamoja na wengine wote alihudumia. Baada ya askofu Mhando kustaafu, alipewa wajibu wa kumtunza. Alikuwa anamtunza tangu kwa mzee hivyo, lakini aliendelea kumtunza kwa mgonjwa mpaka alipofariki. Alitewa majukumu hayo maalum wakati huo, akiwa anasaidiana na padri kijana wakati huo Padre. Kwa hiyo aliendelea na hii huduma ya nyumba ya askofu mpaka kifo chake tarehe 1 mwezi wa 3 2026 baada ya kufua kwa muda mfupi. Mimi ninayeongea hapa ninatoa ushuhuda huo kama mmoja wa wale ambao wameishi naye kwa muda mrefu, muona kama baba, kama mlezi, na pengine kama mshauri muhimu, pengine zaidi ya wazazi, kwa sababu ya nafasi muhimu aliyochukua ya muda mrefu, pengine sehemu kubwa ya maisha ya upadre.
tungependa kumpa heshima ya pekee. Tunamwaga siku ya leo. Katika safari zake hizo za huduma alikuwa na sifa za pekee. Sifa ziko nyingi kwa tabia yake na kwa namna yake, na pia kwa sehemu zote alizofanya. Ni nyingi mno, singeweza kuzitaja, lakini mimi ningeweza kuzitaja chache. Kwanza, Mzee Joseph ni imara katika imani. Sijawahi kumwona akiumba au akirudishwa wala kuzembea masuala ya imani, yawe ya sala, yawe ya misa takatifu, yawe ya sakramenti. Wajibu wake alijitahidi kutimiza kama Mkristo, lakini pia kama mhudumu wa nyumba, pengine pia ametupa heshima katika mazingira ya wahudumu wa kanisa. Ukiwa na mhudumu mwenye sifa ambayo haiwakilishi sifa nzuri, pia ingeweza kuwa si jambo zuri. Huyu baba wala bila kuamua yeye ndio wajibu wake wa imani. Wakati mwingine hata jumuiya zinapokuja kusali kiwa kwenye hili nyumba, wakati mwingine tumebana sisi kwenye majukumu, anayepokea na kutanguliza au kuongoza kwenye masuala ya jumuiya ni yeye. Lakini pia katika mazingira ya maeneo ambayo sasa tuko, yeye anashiriki jumuiya pale ziko tofauti mbili, lakini jumuiya ya mahali alipojenga nyumba yake ndogo, ina pale ambapo nyumba ya askofu yupo tangulia. Yako majitoleo mengine mengi ambayo ameyafanya kutimiza wajibu. Siku ya kuondoka kwenda hospitalini kutibiwa, ambulance imetayarishwa, anaondoka. Baada ya kupata nafasi ya kupitia nyumbani, kati ya muhimu aliyoyaacha kwamba hili lipelekwe ni bahasha yake ya zaka. Kwa hiyo ni siku hiyo anaondoka usiku, kesho yake. Mzee Joseph alifanya majitoleo kwa moyo mtakatifu wa Yesu wakati wote, zaidi moyo mtakatifu wa Yesu painia katika maisha yake. Kati ya yale ambayo amejinyima kwetu hayo, lakini pia amesali sana kwa ajili ya wale ambao wana udhaifu wa unywaji pombe. Pengine ni nafasi ya kuomba aendelee kuombea, kama atakuwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Sisi ambao tuna changamoto zingine za familia tuweze kuvuka. Nina imani kwa msaada wa Mungu mchango wake, liwe la Tanzania au la wapi, linastahili huduma ya aina gani kwa uzoefu wake. Huduma hizi alizitoa kwa ukarimu, tumia karama zake kwa bidii wakati wote. Kuna vipindi ambavyo watu ni wengi. Nakumbuka wakati wa ujenzi wa kanisa hili, jumuiya aliyokuwa anaihudumia ni kubwa, labda watu 50-60 pamoja na watendaji wengine, lakini kinara wa nani, kitu gani kipikwe, kitayarishwe namna gani, ni huyu Mzee Joseph. Na kutokana na mazingira ya shughuli hizo, alilazimika kuamka labda saa 10 au 11 alfajiri na kulala saa 6 au saa 7. Na hili wala halikumsumbua na pengine hakuyumba wala kulalamika. Aliifanya shughuli yake kwa furaha kwa watu wengi na vile vile kwa bidii. Hakupenda wavivu. Kuna nyakati ambazo kwa ajili ya kumsaidia na pengine kuandaa wengine, tulimpelekea watu mbalimbali wa kuwasaidia. Ndani ya mwezi mmoja anakuambia huyu hana maana mkono wetu, hawezi au havumilii
au hajitolei au si wa ibada au sio mwaminifu au wakati mwingine basi ule umakini kusahau kufanya hiki, hayo kwa mzee Joseph ilikuwa hayawezekani. Bidii na kuchapa kazi. Tunalo jambo la kukumbuka na kujifunza, hasa kwa wale ambao tunapewa majukumu ya kuhudumia. Mzee alikuwa mnyenyekevu na mvumilivu. Kwa wale wote waliokaa nao wanafahamu, pamoja na nafasi aliyokuwa nayo hakujivuna. Kama kuna mtu aliwahi kumwona mzee Joseph anajivuna kwa sababu ya nafasi yake ni mhudumu wa askofu, karibu kabisa na askofu na anayeingia ndani kwake na kutoka, lakini pia na kutunza vyote ambavyo vinahusiana na askofu, hakuwahi kujivuna. Na tena mvumilivu kwa mazingira yoyote, kifanya kazi na viongozi, wakati mwingine ugeni huu, baada ya hapo mwingine, wakati mwingine usiku wa manane anaingia kutoka, aliweza kuvumilia mazingira ya namna hiyo. Ukirudi akijua unatoka safari itakuwa unaingia saa 7, hata lala, atakaa hakikishe unapumzika. Ni mkarimu na mwaminifu. Jumuiya pamoja na kuwa na mali nyingi, wale ambao tulikaa tukihudumiwa na huyu hatukuwa na mashaka, kwa sababu kila kitu kiko salama katika mikono ya mtu ambaye ni salama. Lakini pia ni mkarimu kwa vipaji vyake, alihudumia watu wote kwa upendo bila kuchoka. Mali ya kanisa, mali za maaskofu zote zilizoachiwa mikononi mwake alisimamia na alijua mipaka yake. Kwa wale ambao pengine bila kujua walijaribu iwe hata kuchukua ufunguo wa gari au huduma hizi, wanafahamu masharti ya mzee Joseph, au waliotaka kufika pengine pasipo utaratibu, alikuwa makini na alielekeza. Mfano, kuna wale ambao hata wakati mwingine katika kulinda na kusimamia usalama ya masuala ya chakula, hasa kwa viongozi, huwa yana uangalizi wake. Vitu vya kawaida, lakini ina maana yake. Ile kuchukua chakula tumeletewa hivi, ni zawadi, au sisi tunaokaa maeneo hayo kaleta chakula hiki kutoka wapi, kitu ambacho mzee Joseph hakielewi, hakiwezi kuingia meza ya askofu, itapelekwa kwingine. Si kwamba ukarimu ule unakataliwa, lakini mzee alifahamu kazi yake na alikuwa makini wakati wote. Ofisi yake ambaye ni nyeti ilikuwa na mpango na haikuingiliwa ovyo. Sisi sijui tunaopewa majukumu tunaona umuhimu na umakini kiasi gani katika yale ambayo yanahusiana na huduma zetu za kanisa au za umma, tunavyopaswa kuwa. Zaidi, mzee huyu ni mlezi mwenye hekima na busara. Alijua kusikiliza, kwamba anapaswa kusikiliza, kwa sababu wakati mwingine ni kama kiungo, kama daraja. Lakini alijua pia kuishi na watu wa aina tofauti tofauti, wa viongozi, wa watendaji mbalimbali. Alijua kuelekeza, alijua kusindikiza, alijua kuonya, hata kukaribia. Hata sisi tumeshaonywa mara kadhaa katika malezi chini ya upendo, na hakuna anayeweza kulalamika, kwa sababu tunajua huwa anasema kwa usahihi. Aidha, alipenda utaratibu na mpango. Ratiba alisimamia. Kuna watu ambao wakati mwingine wanakuja nyumba ya askofu, shughuli ni za ofisi, wakikutana getini, maelezo tu anakuambia hapa, si hapa ofisini, shughuli sio za rudi
au wakati mwingine mambo hayakuwekwa kwenye ratiba, kuingilia saa za ibada, saa za nini, huyo alikuwa makini. Kwenye hili la malezi, wale maaskofu wapya wanaongea, Mzee Amani na wengine, yule baba ni mlezi. Sisi ambao tumepewa labda daraja takatifu, askofu wa nchi, askofu Kijaia, katika siku za mwanzo unaweza hata usikumbuke mambo ya Mungu, hata mavazi mzee anakumbusha. Unatoka mlangoni una pete, usahau 1 2 3 kwanza rudi ndani, ndio alielea. Kwa hiyo tunajivunia kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwa na zawadi ya aina hiyo, japo tunaona uchungu kwamba amehitimisha mali yake. Katika kuzingatia mipango au ratiba, pamoja na unyenyekevu, pamoja na kwamba unakaa naye, kama ana shida au anahitaji, huyu mzee hakurupuki kukuambia njiani au mezani au wapi. Muda wote anaomba, una nafasi muda gani? Nina jambo la kushirikisha. Utanipa nafasi muda gani? Nina shida. Hata kama nasafiri nini, pamoja na nafasi yake, yuko hapo karibu, lakini anaomba kwetu muda gani? Wengine hatuwezi haya. Mimi nataja haya sio tu kusifu, lakini kwa sababu ya umuhimu wakati huu pia nikihimiza kwamba safari ya maisha ya dunia, hasa tunapopewa wajibu wa kutumikia, tutende kwa upendo, kwa ukarimu, kwa umakini, kwa gharama tulizopewa kadiri ambavyo Mungu anatuwezesha.